Hey sita, tita kemakea na leo naletea pishi zuri sana la masepa. Ni matamu, masepa ni makande yenye mboga za majani na ili jina tumelipata shuleni kiboshokezi kwa wale kipsi alumni. Kwa sufuria yako teka mafuta na bata, bata sio lazima kwa sababu shuleni huwezi kuwekewa bata. Alafu tunaweka na vitunguu vikiwa vilaini tunaweka manjano kidogo sana. Alafu tunakoroga, tunaweka na uwatu kidogo sana ama fenugreek kwa Kiingereza. Kisha tutaweka grated carrot, tutazipika hadi ziwe laini kabisa, tutaongeza tena na hoho kiasi, tutapika kama dakika moja mbili hivi, alafu tutaweka makande yetu ambayo tayari tuko tumeshachemsha na ameiva vizuri. Kwa hiyo baada hapo utaongeza chumvi na maji kiasi ama tui la pili la nazi kama unalo, hapa video ilikata, na utapika mpaka yaanze kuwa mazito kabisa kama unavyoona ya kwangu hapa. Si hawi yami. Yakifikia hapa unajua ni mazito, utaendelea kwa kuweka nazi. Nazi nzuri ya kuweka ni ya dukani kwa sababu ni nazi nzito na inakupa consistency nzito zaidi na ya kuenjoy kama unavyoona hapa. Tafadhali ni kuombe ukiwa unaangalia video hii usisahau ku comment, ku share, ku like na ku subscribe pia kwenye channel yangu. Mnajua kila siku naletea mapishi amazing amazing na kwa urefu na unaenjoy. Baada ya kuwa kama hivi sasa tutaweka mboga za majani. Mimi nimeweka Chinese lakini ili yawe mazuri zaidi unaweza kuchanganya mboga mbili, tatu, nne, mpaka tano. Mfano mchicha, swisa sauce, yani mboga mboga zote, Chinese, spinach, ukachanganya, inakuwa nzuri zaidi. Afu tutachanganya, tutapika kama dakika moja, mpaka mbili hivi na masepa yetu, itakuwa yako mazuri. Guys, niwaambie chakula ni kitamu sana. Kimetukuza tukiwa kiboshogezi kule, tukawa tunakuwa tuna maakili maakili kwa sababu they were so yummy. Hadi tukatungia wimbo masepa, matamu. Kimsalimu ni wananielewa. Ni matamu, I had to find the recipe. Ni try. So kama unavyoona masepa yetu yapo tayari, tutaendelea kwa kusave. Na ili uenjoy masepa ama makande, mnaelewa lazima tuwe na ingredients. Kwa hiyo tuna peanut butter, sukari, maziwa ya unga, tomato sauce na tomato chili, I mean chili sauce. Right now I can afford these things, lakini nivokuwa shule nikuwa siwezi kuwa na ingredients zote hizi, nikuwa nakuwa sana sana na chili and maybe blue band. Hapo ndo nimeza. Sijui mama Bita alikuwa na mpango gani na mimi kuhusu misosi ya shule. Anyways guys, mpaka hapa masepa yetu yako tayari, ni mazuri, hope utaenjoy, utapikia familia yako, unipe feedback, usisahau pia kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, bye.